yani unakufa. Uje nisaidie kufanua hivi. House number 11. Ni nini umejifunga kama Myahudi? Watu walinipiga. Ati hebu niangalie. Ati ni watu walinipiga. Na sasa kwani watu ni mimi nilikupiga? Wa mama. Ulipigwa juu ya nini? Wana ulipigwa ni nini hadi huku? Nikuvutika ama nikuchomeka? Wewe nisaidie tu, si unajua. Ni kama tunaiba pegs kwa plot. Kai ni wewe. Ni wewe nilisikia ukipigwa jana usiku. Mimi walikuwa wananivunja. Kai! Utakuja kukufa pegs. Kai, singe kuna iba vitu zingine. Kai, sasa pegs kikufa jamani tunaandika nini kwa kale ka kitabu? Ati sini zile zinaanguka chini tu nachukua hivyo alafu mtu sasa zikianguka chini kwani wewe umeangusha? Sasa sinaona watu ni masonko na mimi kwa hii plot ndio sijajiweza. Na sasa si hame, sasa kwani kama hujajiweza unataka tukufanye nini tuwezane sisi wote? Niliwaambia hii plot ni ya wenye nguvu na uwezo. Sasa ona nikikufa unakufa na unaniita. Mimi niko hapa niacha kwenda kwenye naenda ndio nikuje. Usaidie tu kuchukua juu lazima nikatandikie mzee. Wewe ninakwambia sasa unatandikia mzee na uko mahututi. Kwani mzee hata yakuhurumi? Wewe hivi kuko kila pahali uko wrong. Kwa ndoa uko wrong, kwa plot uko wrong, kwa maisha uko wrong. Sisi kwa niko wrong kila mahali. Tafadhali nisaidie tukiateka. Na mdomo, mdomo ni nini kifanyika? Si mtu alirusha kisu ikanikata by mistake, ila mama shiko. Wacha kunichekelea. Gai, walikuwa natupa hadi visu. Walikuwa tuna masiraha. Jeko hapo nitupe tarimbo na nyundo. Ukufe kuu. Najua unipendangi lakini tu ni sawa. Oh, sasa kama unaniita nikusaidie hiyo sitaweza kukusaidia. Tu nisaidie tu hapo juu ndio kazi yako kusaidia watu kwa ndoti. Asanali ni kichapo tu. Ndio. Mama Asanali ni ya mzee. Tuachane na mambo ya Asanali, juu ni mtu mkubwa lakini nataka sio wewe nikiateka kwa plot. Na unasaidia ngao watu kazi. Sasa ukiwa na nini unajipaka lipstick. Wewe ni kama una force vitu. Wewe kuna vitu una force. Nikikuangalia hivyo. I'm trying to shine on my weakness. Sasa unashaini nini? Unashaini nini na ushaini ingi? Kina umu na kicho kiateka. Oi, ni hii walikufunga vibaya. Hii hata inafaa ifunguliwe. Yata kujifanya unajifanya. Sasa nimeshika nywele unapiga nduru. Saidia kiateka tafadhali. Siwezi kusaidia. Hii kama ni kusaidia na ulileta 200. Na si nimeshi kupotea 200 ukiniangalia ukinifulia kwangu ukinifanyia hivyo. Sina kusaidia ngo ukinipanguzia. Lakini sasa unajua saizi kufulia. Ama unaona kama ninakufulia. Sasa hizi kufuli na ni juice na ni saa hii tu tunaongea na wewe. Next time una report. Kuna mwizi kwa plot. So una report wa nini? Na ku report. Na usiniambie basi tu nihame. Na kupea notice. Na kwanza ni kuwaibisha kwanza alafu nikwambie uhame. Wenye wako kuona ukipigwa lazima wajue. Jamani wa mama. Ana ni Mungu tu nilitoa watu kwa group. Ingekuwa kwa group hata tungeenda live. Tungeenda live. Wewe shida yenyu uko nayo ni mingi sana. Wacha kuenda anua nguo. Nasu nisaidie. Wewe nakwambia ulinionea YouTube kwa gazeti. Okay, nakupiga dina roho. Tafadhali nisaidie tukiatika, nisaidie. Ita mzee wako. Ita mzee wako. Mzee wako yuko kiatika. Na unaenda unaniacha. Akirudi uta nini? Mimi huruma sina jana kanga chini saa zingine. So mama nikusaidiana kiatika. Mimi si mama. Mimi unadhani ni mama. Mimi si mama Diana. Ukijizaisha kuiba sasa. Na sasa sasa tutakupata umechoma huko nje. Kuna jamaa ba inanga huruma. Sasa kama hii kisu ingekuja hapa kwa shingo. Aikia kuja kwa singo, sidiyo? Tapana yezi kuja. Uchungu ya mama ujiwange ni mzazi. Umeza, mimi ni meza. Sasa usaidie tafadhali. Uchungu wa mwana, wewe ni mwana? Mimi si mwana, lakini at least uko na mtoto na kuna siku nilikuwa mwana. Mwanake? Mwanamke. Mwanamke? Hey, usinilete mambo yako. Kama ni kuumia, umia peke yako. Mimi saa hii, niko ile season ya furaha. Hiyo kuna kitu inanisumbua kwa akili saa hii. Sawa, acha nikwambie mtu anisaidie. Naenda useme usaidiwe. Na hiyo ni makosa kubwa uliko umefanya kuniita. Unajua? Mimi niko na shughuli zangu. Kwani unaendanisha na mimi? Naendanisha na wewe, ni simangane. Mimi sinakwambia niko na shughuli zangu. Twende basi unipandishe stairs. Wewe ni kukufa utakufa. Utakuja kukufa. Nishikilie. Na uende. Na uende. Acha hiyo na kama ni Watchman. Sasa hizo ni pegs. Mtu anakuja kukufa pegs na si hata mtu arudi ushago jamani. Sasa mtu pegs.